Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa, watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati, tunawasalimia. Salamu zetu ziwafikie kabisa wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika, na tuna matumaini ya kwamba muko salama salamini, nasi tuko wazima. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Tunawatakia asubuhi njema ya leo samedi le 6 Desembre 2025, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za asubuhi ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari mbichi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na habari za mapigano, kuambia kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Habari kutoka kwenye uwanja wa vita maeneo ya Sud Kivu, Axe, Kamanyola, Katogota, Luvungi. Waasi wa AFC M23 walipigwa na kupoteza kabisa vitu vingi. Ndege za drone ambazo zilikuwa zikitumika hapo kutoka Rwanda Selo Arme zilishambuliwa. Video tayari tutawapa pale kushene muone jinsi wazalendo na jeshi la Kongo na jeshi la Burundi wako nafanya kazi. Vifaa vyao kama mablende, machar de combat zililunguzwa. Waasi wa AFC M23 walipoteza vyote kabisa kwenye front maeneo ya Axe, Katogota, Kamanyola, Luvungi. Kabla ya kuingia na taarifa zetu kamili, tunawasihi kuendelea kusubscribe, mujiabone ili kuwa napata habari zetu kwa wakati. Muendelee kucomment na kulike, kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi ziwafikie. Kuendelea kujiunga nasi na sheni yetu ya WhatsApp ili kuwa napata habari zetu mbichi kwa wakati. Mujiunge nasi kupitia linki ambayo iko hapo chini ya titre, au mtuandikie kwenye namba hiyo. Bila shaka kabisa mtakuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Habari zetu za asubuhi ya leo tutawapeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa vita ndani ya maeneo ya Sud Kivu, Axe, Kamanyola, Katogota, Luvungi pamoja na maeneo ya Kaziba. Siku ya jana wakati mapigano yalianza asubuhi mapema yakianzishwa na wasi wa AFC M23, waliataki FARDC kwa lengo la kupita Katogota, kuprogresse vers Luvungi na kuendelea kukaribia mji wa Uvira. Wakati wa kupigana pale, waasi wa AFC M23 walikuwa wakitumikisha ndege za kivita, madrone pamoja na machar de combat. Drone ambazo walikuwa wakitumikisha ni drone za aina ya kamikaze ama marke ya kamikaze. Ni drone ambazo zinajulikana kwa kupigana vita hatari nazo. Porte parole wa operation Sokola DCD, Lieutenant Mbuji Kalonji alisema ya kwamba drone ile ya kamikaze ilishambuliwa wakati ilikuwa ikishambulia maeneo yao ya Luvungi. Anasema kwamba ile drone ilikuwa kontrole ama ilikuwa ikitumikishwa na jeshi la Rwanda. Jeshi la Rwanda lilikuwa likitumikisha kutoka kwenye mpaka Bugarama kule nchi yao, nchi ya Rwanda bana envoyer kufro pale Luvungi kukuwa na shambulia FARDC. FARDC ilishambulia na kuilunguza ikaanguka maeneo ya Katogota. Papo hapo wazalendo wakaonisha preve ya kwamba ile drone iko pale, wakakamata video na wako pamoja na ile drone na mapartiza hayo ambazo zilianguka pale na wako nazionesha. Na jeshi la Kongo likaishutumu Rwanda kwa kuendelea kuwaunga mkono hawa waasi wa AFC M23 kuendelea kupigana vita mashariki mwa nchi ya Kongo, wakikiuka makubaliano mapya ya amani walio ya saini huko Marekani. Hapo ni kufro ya Katogota pale kwenye route nationale numero 5 ambapo ile drone ilipigwa. Vifaa vingine ambavyo vilikuwa vikitumikishwa na AFC M23 kufro ni mablende, machar de combat. Kuanzia Kaziba
kuna machar de combat ambazo zilikuwa zikibombarde maeneo ya FARDC. Huko bombardement za ndege Sukhoi zilifanikiwa kuishambulia ile char de combat na kuidetruire. Ni ndani ya milima ya Ngomo ambapo walikuwa wameinstale ile char de combat. FARDC ilidetruire kabisa na kusema ya kwamba hizo silaha nzito ndizo ambazo zilikuwa zikibombarde population mu maeneo ya Luvungi, na wakatangaza ya kwamba si hivyo tu bali waasi wa AFC M23 wako muperte sana paske walipigwa vikali ndani ya siku 4 mfululizo za mapigano pale. FARDC inatangaza ya kwamba iko na wasababishia kabisa perte ya hali ya juu. Ligani Mbui, huyu porte-parole wa Operation Sokola de Sud Kivu, alisema kwamba kuanzia tarehe ya kwanza huko Sud Kivu, siku ambayo mapigano yalianzaka, waasi wa AFC M23 na wanataka kuprogresse kwenye route nationale numero 5, walikutana na resistance ya FARDC na wakapigwa na kupoteza kabisa vitu vingi, mkiwemo silaha nzito zao ambazo walikuwa wakitumikisha ziliharibiwa. Wanajeshi wao wengi walianguka pale Kufro. Wanajeshi wa AFC M23 wengi waliuawa pale Kufro. Wanasema kwamba wanetralize kabisa wanajeshi wengi wa AFC M23, na akasema ya kwamba FARDC iko determine pale, itaendelea kudefendre maeneo yake na kuendelea na vita ili kurekipere maeneo yanayokaliwa na hawa waasi wa AFC M23. Wakati mapigano ni makali huko yakiendelea, yule generale de brigade Chivili Hamuli kutoka Uvira alikuja kutoa wito kwa wakaaji kuwa kalme na kuahidi ya kwamba arme ya Kongo iko nafanya kazi nzuri Kufro. Hakuna cha kuogopa kabisa. Maadui hao wa Kongo hawatafanikiwa kuprogresse mpaka Uvira kama vile wanavyotangaza kila wakati eti Uvira wataikamata. Aliwaahidi ya kwamba kila kitu kitakwenda sawa, wakuwe na confiance toujours na arme yao ambayo itawaprotege na kufanya adui kufukuzwa kabisa mbali na maeneo yao. Hapo Kufro siku ya jana, waasi wa AFC M23 baada ya kupigwa na kupoteza avyo yao ile, walitangaza habari kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba walidetruire avyo ya Kongo. Wakaonesha maimaje pale, na imaje zile walikuwa wakizionesha kama ipreve me zile imaje kabisa si za kweli, bali ni imaje ambazo walikuwa wakizitoa kwa media. Imaje ambayo ilikuwa ikitumikishwa ni imaje ya ndege ambayo ilifanyaka aksida huko Brazil. Ile ndio realite, hakuna avyo ya FARDC ambayo ilipigwa pale Kufro. Tuendelee na habari zetu, tuelekee Mudaka. Tangu saa 3 za usiku wa jana kwa mkia asubuhi ya leo kulisikika mashambulizi. Ni mashambulizi ambayo mpaka muda huu kabisa population hawajafahamu ni nini. Moja wanasema kwamba inawezekana ilikuwa atake wazalendo paske mashambulizi hayo yalidumu kwa masaa kama mawili hivi. Wengine wanasema hapana kabisa, ingelikuwa atake kungelisikika mlipuko ya silaha nzito me kulisikika silaha ndogo. Confusion ingali mwa watu pale. Ni eneo ambayo inamilikiwa na wasi wa AFC M23. Mnakumbuka kwamba siku ya juzi ambapo wazalendo walikamata baada ya masaa machache tena walijiretire ndani, wasi wa AFC M23 wakaikalia. Kwa hivyo AFC M23 wakati watatangaza kilichokuwa kikiendelea pale, tutawajulisha kabisa kama kawaida. Nyie mufanye subscribe tu, kila habari mbichi zitakuwa zikiwafikia kwa wakati, na waomba basi kuendelea kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa napata habari zetu mbichi. Asante.